Karibu ndugu mtazamaji, na swali letu ya siku ya leo ni mafundisho juu ya shetani. Mafundisho juu ya shetani. Mwisho wa shetani ni upi? Mwisho wa shetani ni upi? Jibu. Shetani atatupwa jehanamu na ataadhibiwa humo milele. Mwisho wa shetani ni upi? Shetani atatupwa jehanamu na ataadhibiwa humo milele. Ufunuo sura ya 20 na mstari wa 10, ama Mathayo sura 25 mstari wa 41. Mwisho wa shetani ni upi? Shetani atatupwa jehanamu na ataadhibiwa humo milele. Sana sana ndugu mtazamaji, kuomba ukaweza kulike, kushare na kusubscribe katika channel changu. Ndipo tukaweze kukua pamoja, kutaka kujengana katika imani, na tuweze kuombeana na kushauriana. Kuomba ukaweza kusoma katika hizo sura na hiyo mistari iliyo hapo, ndio tuwaweze kukua pamoja na kujengana imani kutoka siku moja hadi nyingine. Asante sana. Goodbye.